Amenipanua papa. Amenipanua papa. Mbona unaimba sana na sadaka uwezi toa? Wewe kichwa chako ni mbaya wewe. Heri niende ninunue mkombero nikule kuliko kutoa sadaka. Ya nini? Sasa usipotoa sadaka utabarikiwa aje? Kwani unakuambia nani anakuambia ati kubarikiwa ndio kutoa sadaka? Mimi nimeshabarikiwa. Tushaikosa pesa ya kununua kondomu kwa hii nyumba. Tushaikosa pesa ya kukula hapa kwa hii nyumba. Nani anakuambia tu kubarikiwa ni hizo vitu? Nani anakuambia kubarikiwa ni kununua kondomu? Kubarikiwa ni kununua food peke yake. Nini? Unajua pia unapotoa sadaka na mshugaji awaambia watoto wetu, wanakuwa always on top. Top unamaanisha nini? Unakuwa number one kwa class. Hey, wewe kichwa chako ni mbaya. Hata kumbe hata ujui maneno ya Kenya wewe. Sasa, wewe acha nikwambie kitu moja. Wewe unataka watoto wangu nitoe sadaka waombewe na pastor Walekwa, si ndio? Ili hali watoto wa pastor Walekwa ndio wanafutanga mkia kwa tarasa. Mbona pastor Walekwa asiombee watoto wake pia wakuwe number one? Acha kudanganywa na hao watu. Epu enda tu upike ukali tukule vizuri. Acha story mingi zenye hakuna. Ameni bariki papa. Epu enda. Chundo upike ukali kutukule. Ameni bariki papa. Heri nijitolee mimi mwenyewe sadaka. Ameni bariki papa.